kama mahubiri ni kama yale nimesikia Bishop Harrison Nganga akihubiri hapa, sio ajabu Kamaru aliokoka. Kwa sababu hii mahubiri Harrison Bishop Nganga umetutia wasiwasi kidogo hapa juu ya hii safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu inaonekana watu wengi sana watabaki huku hawako kwa hiyo safari. Tumepata wasiwasi mpaka nimeketi hapo nikauliza rais, sasa unaonaje hii safari? Akaniambia inaonekana tusipofanya bidii na tujipange vizuri, sisi ni wale wa kubaki huku. Sasa lazima tufanye bidii. Na mimi nataka nikuambie Bishop, na tutafanya bidii. Sisi hatutaki tukosekane kule mbinguni. Tutafanya bidii. Na hiyo mambo yote umesema tutajipanga tuachane nazo alafu tuende mbinguni.